kabla ya kutamani kuandika hisia zilipofika. Habari gani ndugu mtazamaji, karibu tena katika idhaa yangu ya tamu za kale. Ni matumaini yangu kuwa bwana na bibi wewe umzima buheri wa afya. Kimya kimepita, nimerudi tena na kitu kizuri kwako. Naomba ungana nami tupitie pamoja kila hatua katika muziki nitakaozungumzia leo. Safari yetu itakoma wilayani Temeke, kata ya 14. Kata hii ni mashuhuri kwa shuhuri za muziki. Wale wanaofuatilia muziki wa dansi wanatambua kwa kina mchango wa kata ya 14. Kata hiyo pia inahusika katika kumuandaa msanii Nash MC. Nash ni msanii mwenye msimamo wa mrengo wa kushoto. Muundo wa mashairi yake ni kusimamia misingi ya utetezi wa wanyonge wa Tanzania. Tungo za kukemea maovu wanayotendwa wavujajasho wa Tanzania. Naandika kuhusu tukufu wa Mungu wangu anayeniongoza kwenye. Alianza kurapu mwishoni mwa miaka ya 90 na umaarufu aliupata mwaka 2001 baada ya kutoa kibao cha kisa cha mwanafunzi alichomshirikisha Dully Sykes katika kitikio na Dogo Lecha. Kazi iliyotayarishwa na Miikka Mwamba wakati huo akiwa FM Studio. Hey yo, Nash Y featuring Dully Sykes, Dogo Lecha, Miikka Mwamba, Masti, come on. Baadaye kwenye mwaka wa 2002 wanakutana tena na wasanii wengine na kuanzisha kundi la Bronx Family maeneo ya majumba ya Tazara, Block B. Ndani ya kundi kulikuwa na wasanii 9 ikiwa ni pamoja na Nash MC, Erasto, Willy G, Benadi, Pause, A1, Michael Kimati ambaye kwa sasa ni marehemu, Filippo na Dogo Lecha. Ndani ya fasi kuna nini? Jogo anawika na inuka kitandani. Nafunua shuka choko singizini. Nalekebisha kulunzi lamboni. Narudi nyuma, mawazo asili na ya tazama. Tumbo zenye wezo kalima. Hip hop juja songa kiume. Beats, rhymes, ushindo penati. Frag, anasema now. Hicho ndicho kikosi kamili cha The Bronx. Kwa pamoja, walifanya ngoma moja inayoitwa Mambo Yote wakimshirikisha malemu Mez B. Wimbo ulifanya Miikka Mwamba. Na mambo swadakta, mapeneki ya ina wasani tunayadaka. Tatizo la ajira kwa vijana na wakika litakwisha. Kwa vijana wengi kwenye rap sasa, tunakura maisha. Nash ni kizazi cha wasanii waliowahi kuwa chini ya G-Lover na Falava, waliokuwa wanasimamia New Jack Family ya Kariakoo. Kupitia mlango huu, wasanii wengi waliweza kutoa nyimbo chungu nzima zilizokuwa chini yao. Msanii maarufu wa kwanza kutoa chini ya New Jack Family ni Dully Sykes. Baadaye wakatokea kina Zahran, lakabu Big Punisher wa Bongo, AB Skills, Nash na wasanii wengine kibao. Baada ya kutoa kibao cha kisa cha mwanafunzi, Nash aliendelea kufanya kazi lakini hazijavuma sana. Akarudi shule. Hadi hapo mwaka 2003 hadi 2004 aliamua kujisomea masuala ya hip hop ili aweze kumudu vyema katika uwanja huo wa hip hop. Yeah. Wanga wanaulizana huyu maalim vipi hatupigi nyimbo zake lakini halalamiki, yani kwa ufupi. Katika kufanikisha suala la kufanya ngoma za hip hop, alipitia mengi yanayohitajika ili kuwa mchanaji hasa. Alipata msaada kutoka kwa wasanii wakongwe wa hip hop ya Tanzania kama akina Lindu, Lindulu, Zavala Mponjika, Saigon na wengine wengi. Mwaka 2009 alifanya mahojiano ya nguvu na Saigon, wakati huo mtangazaji katika kipindi cha Hip Hop Base cha East Africa TV. Mahojiano haya ya Nash aliongea mengi sana ya msingi kuhusu uwanja wa hip hop na alivyorudi katika kuchana alikuwa tofauti na zamani kabisa. Baadaye akaja kutoa kibao cha Nani Mkali kwenye game chini ya mtarishaji Kita ndani ya Ram Records huko Magomeni jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa mwaka 2010. Mok beats, mok, mok, mani, nash, asifia, ta, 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 ta. Skills
za madini yanayotemwa na Mutalemwa. Utakubali. Mwaka wa 2011 alitoa kanda mseto ya kwanza yenye jina la Hazina sura ya kwanza. Halafu akaendelea kutoa albamu kila mwaka uliofuata 2014, mwaka 2012 mzimu wa Shaban Robert, mwaka wa 2013 Cheese, mwaka wa 2014 Mchochezi. Albamu zote zimetazamia maisha halisi ya raia wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, jinsi wanavyopitia magumu yao ya kila siku. Kwa misimamo yake ameonekana kukwazana sana na mamlaka nchini Tanzania, hasa kwa kufuatia mashairi ya nyimbo zake baadhi zilipigwa marufuku zisipigwe kwenye TV na vyombo vya habari. Nimeipa jina la mhadhiri albamu yangu hii kwa sababu nimetazama hatua zangu za nilipotokea. Mixtape yangu ya kwanza kutoa ilikuwa inaitwa Hazina sura ya kwanza, kwa maana nilikuwa katika ukusanyaji wa kuweka katika Hazina. Baadaye ukaja baada ya kukusanya makablasha mengi, ikaja mzimu wa Shaban Robert, kwa maana ya kwamba sasa nikajipata mimi ni mwandishi wa aina gani. Baada ya mzimu wa Shaban Robert ikaja kazi inaitwa Cheese, kwa maana ya kwamba baada ya kutoa mzimu wa Shaban Robert wengi hawakunielewa, wakafikiri wakawa wananifananisha pengine na mtu ambaye Cheese amewehuka. Ikaja Mchochezi. Baada ya Mchochezi nilipumzika kutoka 2014 mpaka 2019, karibia miaka mitano, nikaja kutoa albamu inayoitwa Diwani ya Maalim, kwa maana ya kwamba sasa nikasema niandike diwani. Baada ya kuandika diwani ikaja EP inaitwa Tumehitimu. Baada ya kuhitimu nikaandika album inaitwa Vita Samoto, kwa maana sasa ya kuamsha ile ari na kila kitu. Baada ya kuandika diwani nikahitimu. Baada ya kuhitimu furaha yangu sasa ni kugawa Vita Samoto, kugawa kama unavyojua Vita Samoto ilikuwa inazungumzia namna gani ilipo katika hali ya furaha, shangwe kutoka kwenye kuhitimu. Sasa ndio nimekuja na mhadhiri. Mhadhiri imekuja baada ya kutoka Marekani kutunukiwa cheti sasa. Ndio nikasema sasa albamu yangu mpya itaitwa Mhadhiri. Mhadhiri kutokea wapi? Mhadhiri kutokea mtaani. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya kuita albamu yangu Mhadhiri, na hata maudhui ya nyimbo zote ambazo utazisikia ambazo zipo ndani ya albamu yangu zinaakisi kabisa uhadhiri wangu wa kutokea mtaani. Yeah, if you come to South 21 Avenue, been on Boulevard. Hii ndo sehemu ambayo Nazo Skuba anatoka nini mtaa wake. Wengi wanasikia Nazo anajitaga Venon Boy. Yeah, ni mitaa ya Nazo Skuba. Venon na hii ndo mitaa yake. Venon Boulevard na pale. Venon moja mtaa wa 41 nini na Venon pale ndo mitaa ya mjomba sio. Ni bana tunaelekea sasa darajani. Say hey, hey. No, Nash is not a DJ. Yeah. Don't give up for Nash. Yeah. Kutoka Tanzania, kila mkoa mimi kwetu. Njoo Kilimanjaro kwenye mlima mrefu. Kila mwanadamu ana chimbuko lake. Hebu tutazame chimbuko la Nash. Nash alizaliwa na jina la Mutalemwa Jason Theobard Mushumbusi. Jina hili lina maana ya mpambanaji kwa lugha ya Kiae au mpiganaji. Alizaliwa mnamo tarehe 1 Januari ya mwaka wa 1985 katika hospitali ya Hindu Mandali ya jijini Dar es Salaam. Wakati huo anazaliwa, mama na baba yake walikuwa wakiishi katika mtaa wa Pazi, Temeke, Dar es Salaam. Baadaye wakahamia mtaa wa Luvuma karibu na shule ya Madenge, Temeke, kata ya 14. Maisha yake yote amekuwa akiishi Temeke, na mara kadhaa alisafiri kwenda kijijini Chigugu Masasi, ambapo ni nyumbani kwao kwa asili anapotokea mama yake mzazi Bi Arafa Nasheri Adenan. Nyumba yao ya mtaa Luvuma inatazamana na shule ambayo baadaye aliandikishwa katika shule hiyo mnamo mwaka wa 1989. Shule ya kata ya 14 CCM. Mutalemwa
akiwa mdogo amekuwa mtu wa misukosuko na utundu kupita kiasi. Katika hangaiangai zake na ukorofi, ikatokea akiwa shuleni amewahi kuvunja mkono mara mbili. Alisoma hadi mwaka 92. Baadaye mwaka 93 alianza darasa la kwanza na kumaliza mwaka 99. Mwaka 2000 alijiunga na shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa, zamani ilikuwa kitwa City Secondary School. Na kumaliza mwaka 2003. Kwa sauti ya karafina, nataka katiba. Maemsi watakiwa miamuwezi kuniziba. Napiga mistari, katiba mpya, sio jambo la hatari. Twendeni jamani, dola tutakishari. Tunadai pole pole, tunadai kwa haki. Katiba mpya, jamani mstushtaki. Ido karafina, MC nataka haki. Jamani wanajua katiba mpya sio fataki. Katiba mpya ni haki. Oyo! Nashukuru ndugu mwandishi. Mimi Nash MC hapa. Nash MC alianza kazi ya sanaa mnamo mwaka 99. Hapa ndipo alipoanza hamasa ya kutaka kuwa MC. Vuguvugu hili liliendelea hadi kufikia kuwa huyu Nash wa leo. Miaka hii ya mwanzoni alikuwa na washirika wenzake katika kazi. Washirika hao ni pamoja na Good Luck Mlolo. Hawa baadaye walisimama kazi ya kuchana. Wakabaki katika kitengo cha kuandika mashairi. Kuandika mashairi kwa maana ya kwamba Nashi anachana, wao wanaandika. Ya, naitwa Mutalemwa Jason Theobard Mushumbusi. Jina la jukwani ama la kikazi ni Nash MC. Zamani nilikuwa natambulika kama Nash Y. Iyo ni kuanzia mwaka 2000 mpaka 2009 hivi. Nakumbuka ndio mpaka 2008. Nilitambulika hivyo. Na jina la Nashwai linatokana na jina ambalo nilipewa upande wa mama. Baba yangu alikuwa ni Mkristo, alikuwa anaitwa Jason Theobard Mushumbusi, na alipokwenda kufuatilia cheti cha kuzaliwa alikwenda kuandikisha majina ya Kihaya ambayo mama yeye hakujua. Kwa maana yeye alipokwenda, aliporudi na cheti, mama akaona mtoto kaandikwa Mutalemwa Jason Theobard Mushumbusi kwenye vyeti vya kuzaliwa, akaona na yeye kwa hasira, ama akaona basi na mimi kwa upande wetu tunatoa la kwetu, ambalo Nashir ni jina la babu yangu mzaa mama. Yusuf, baba alibadili dini, alibadili dini kidogo ili aweze kumoa mama, lakini akapewa jina la Yusuf. Baada ya ilipokuja masuala muhimu sana, sasa sijui passport, sijui nini, vitambulisho hapo, ikabidi nirejee jina lenyewe usika. Kwa hiyo baadaye nilipoamua kutoka kwenye Nash Y, sasa nikaja kwenye Nash MC baada ya kuingia zaidi katika mapenzi ya hip hop na kuanza kufanya ile mambo ya michano. Ni mwaka 99 wakati niko darasa la 7. Ndio kavuguvugu hapo nilikuwa nakaanza kuniingia huku. Tulikuwa tukitembelea mitaa fulani ya Tazara kule kwa kina Chief Ramson Veterinary, ambapo kulikuwa oi ta tasnia. Kwanza kabisa wakati naandika niliangalia masuala ambayo yanagusa zaidi maeneo ya muziki na filamu, na ndo tasnia hizo ambazo zina mwingiliano mkubwa. Mrejesho naopata kutoka kwa wafuasi wangu ama wale wanaoshabikia kazi zangu huwa unanipa hamasa, mshawasha, na ile, kwa maana kwamba tunasema vile ambavyo wanaanikiza wakisikia kazi zangu, wanavyoshabikia na wanaambia Banashi, kazi zako tunazipenda, tunafurahia. Ukienda jeshini, wanajeshi wanasikiliza sana nyimbo zangu. Kambi mbali mbali, vikosi mbali mbali wanasikiliza kazi zangu, nasikia raha sana. Kwa mfano nilipata taarifa baadhi ya wanajeshi wakiwa Kongo, wakiwepo mission maeneo mbali mbali. Kuna bwana mmoja nipo mitindo isabati, vina mwanzo mwisho na kati, na hao misamiati riwaya na methali, ngano chochea nakshi, ladha kitanza, desturi mwamba mila kwanza, utamkolea hadithi kamba mlivyo takaza we, eti niliobaho, kama niliobaho, bona miko ni majeshi, mlivyo ishiwa meti, so kwa rasiki mesi, so kama bare kani ya ina kumba besi, mahali mbona peke ya muka mashe ya bevara usiniche ze, wafasi kila kona, wapaka ya nisikiwi nani, obini na mashe,
mitindo huru na yawapa mabongo mambo wapinzani waruweruwe kichwani kama wamejata na kishapo mazoezi mtamani zilipolala itikani na pigana jihani kiwe cha jeo ndani popote bila soka sengerea ungoka kulipiga risasi yoni wazi meboroka baada kutoa mstari natoa cha moto kweli maalii naogopa si kitoto wafuasi wangu vinasema msengamani tushawajua wanataka tu wale Wana, Chochezi, I wanna hear you say Louder, louder I wanna hear you say Again and again DJ Let's sit down now You can sit down now